hajaja. Tunaweza kumpa kitu tukienda. Hata ndio hiyo iko mbali. Tuende tuulize vile wanauza. Ni ugali pia nalepe? Haa, tuko sawa hiyo. Oh, sawa. Hii nyama iko tu sawa kanisa. Aje kwa ndasu, tuendelea, tu karibu pia. Karibu pia. Karibu. Sante. Sasa maliza. Eh, tumemaliza. So na bill. Sasa bill unalipa. Wewe umekula? Bill kwani si nyinyi mnakula hapa? Wewe umekula? Nyinyi mmekula. Hata nao umekula ile mingi. Kwanza nyinyi mmekuja fani. Wewe imesemekana customer akiitisha kitu wewe unakula. Bro, wewe umekuja fani? Wewe. Wewe madam umefanya nini hapa? Amka kwede. Okotea wewe bro. Ngia kwanza wewe. Tulie hapa. Unalipa wewe. Tulie hapa kwanza. Wewe unalipa. Wewe umekula? Hapana. Au umekula? Wewe nani ameitisha chakula? Yule hapana, ninyi mmeitisha food bana. Hapana. Lakini umekula? Mimi sijaitisha chakula. Wewe umekula? Mimi nakula chakula. Wewe umekula? Mimi hata